Wacha wengine waongee, sisi tunatenda. Wacha wengine waseme, sisi tunafanya. Na huu ni udhihirisho wa kazi kubwa iliyofanywa kwa kipindi cha miaka mitano ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nimemaliza kazi yangu kwa kishindo. Tumeitoa treni hii kule KIA mara baada ya kutoka mkoa wa Kilimanjaro, imeanza kuingia wilaya yetu ya Arumeru, na tumetembea nayo na sasa tumeifikisha hapa Arusha mjini. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru sana. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuamini sisi vijana. Kama mnavyotuona, wanaume wawili tuko hapa. Tunataka kuwaambia kazi hii itaendelea kwa kishindo kikubwa kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha, kwa heshima na taadhima sasa, naomba nikukabidhi gari moshi hili la majaribio la kwanza ambalo tumelileta katika wilaya ya Arusha mjini. Nipende kumpongeza kwa dhati kubwa kabisa kiongozi wetu na mkuu wa nchi yetu na rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kipindi cha miaka mitano, takriban miaka 30. Wengine hapo wamezaliwa hawajai kuona treni ikifika Arusha, lakini katika kipindi cha miaka mitano ya rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, treni hii imeweza kufika hapa. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Arusha oye! Lakini ujio wa treni hii una faida kubwa kwa wananchi wa Arusha, na leo hii niseme aliyepaswa kuja kuwa mgeni rasmi katika kupokea treni hii alikuwa ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, lakini kutokana na majukumu ya kiserikali ambayo amekuwa nayo, amenituma mimi mkuu wenu wa wilaya ya Arusha nije nimwakilishe. Mkuu wa mkoa we, Mheshimiwa Kimanta hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa ambaye alitamani aweze kushiriki, lakini kutokana na changamoto na majukumu ali. CCM oye! Ndugu wananchi, kazi hii kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais ya kufufua miundombinu kama hii leo tunapokea hapa, sisi kama wananchi wa Arusha hatuna cha kumlipa, ila tu kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi tunaweza kumlipa kupitia boksi la kura. Kura zetu zote mwaka huu, kura zetu zote mwaka huu tuendelee kumpa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili apate nguvu za